Na wasalimu katika jina la Yesu. Na kama nilivyosema kwamba tutakuwa na vipindi vya Roho Mtakatifu tukimzungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, watu wanafikiri Roho Mtakatifu ni kule kunena kwa lugha. That is not the Holy Spirit. Kunena kwa lugha ni ishara. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu. Na Roho Mtakatifu ni Bwana ndani ya kanisa katika kipindi hiki cha neema. Mungu amekuwa akijifunua kwa njia tofauti tofauti na katika ukuu wake tangu mwanzo, kianzia katika kitabu cha Agano la Kale. Mungu alipomtokea Ibrahim alisema mimi ni Mungu mwenyezi. Na tunaona kipindi kile watu si watu wote walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Uweza wa kimungu, nguvu za kimungu, udhihirisho wa Mungu kwa mwanadamu ulijifunua sana kupitia nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Mungu Baba. Ikaenda mpaka Kristo akaja. Kristo alipokuwa duniani na alipokuwa anatenda kazi, uweza wa kimungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya kimungu yalidhihirika sana kupitia Kristo Yesu ambaye ni nafsi ya pili ya Mungu. Lakini Kristo alipopaa juu akasema ni lazima mimi niende, nisipoenda hata kuja huyo ambaye nampeleka kwa jina langu. Na ndio maana wakati mwingine watu wanajiuliza, wanasema kwa nini tunawaambia watu wanapompokea Roho Mtakatifu sema asante Yesu, asante Yesu? Ni kwa sababu alisema ninampeleka kwa jina langu. Kwa hiyo kule kusema asante Yesu, tunakubali kwamba Roho Mtakatifu anapelekwa kwa jina la Yesu. Yesu alisema nitampeleka kwa jina langu. Ndio maana tunakuambia sema asante Yesu, asante Yesu, kumshukuru kwamba ni kipao kinacho Yesu alisema nitampeleka kwa jina langu. Na tangu hapo Roho Mtakatifu, udhihirisho na mamlaka ya kimungu na nguvu za Mungu zimekuwa zikidhihirika sana ndani ya kanisa kupitia nafsi ya tatu ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Na kwa bahati mbaya kanisa hatujamtegemea Roho Mtakatifu, hatujamtambua Roho Mtakatifu, hatujampa nafasi ya kutosha. Tunafikiri Roho Mtakatifu ni kama nguvu tu isionekane. Nguvu Roho Mtakatifu ni mtu kamili. Has got personality, ana personality. Na ndio maana mahali pengine akasema wala msimsimishe Roho Mtakatifu. Mahali pengine akasema wakamtia kasirani Roho Mtakatifu. Yaani walimkasirisha Roho Mtakatifu. Na ndio maana mahali popote penye dhambi, mahali popote ambapo mambo hayako vizuri, kwa uwezo wa wake hauwezi ukaonekana. Kwa maana hapendi dhambi, anachukia dhambi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Bwana ndani ya kanisa. Na Roho Mtakatifu kazi yake sio kunena. Tunapojazwa si tu kunena, hapana. Roho Mtakatifu analiandaa kanisa katika kipindi hiki cha neema. Ndiye anayekuandaa wewe. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Sio mwalimu kwa mambo tu ya kiroho, hata katika kazi yako, hata katika maisha yako. Ni huyo huyo Roho aliyekuwa juu ya wakina Oliabu, akawapa ujuzi, akawapa maarifa. Ndio huyo ambaye Mungu alimwambia Musa wachukue hao watakusaidia katika ujenzi wa hekalu la ama nani, hema lile la kukutania. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazo, analo vitu vingi. Roho Mtakatifu akiwa juu ya mtu anaweza akampa neema ya kuwa creative, yani ni mtu mbunifu, akabuni mambo mbalimbali. Inategemea uko talented katika eneo gani. Kuna wengine hapa ni madesigner, wangeweza wakadesign vitu vya ajabu, lakini wanamhitaji Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu
mtakatifu atakapokuja juu yako ukatembea na nguvu za Mungu siku zote katika maisha yako, atakusaidia kile kipawa kifanye kazi kwa ukubwa zaidi na kwa mapana zaidi. Wengine hapa ni wana mathematicians wazuri sana, hicho ni kipawa, lakini kinakuwa Roho Mtakatifu akijia juu yako ukaishi katika nguvu za Roho Mtakatifu kila siku, ile kipawa kinaonekana kikubwa na kitakupeleka mbali, na hivyo umetoka katika maisha. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu anafanya mambo mengi. Roho Mtakatifu anarejesha. Ni kwa nini wakati mwingine watu wa Mungu wameishi katika ukame? Kwa sababu hatutembei na nguvu za Roho Mtakatifu. Mlisikia watu wa praise wanasema umande wa baraka zako ukishuka kutoka mbinguni ukiawisha maisha yangu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, kuwisha. Ni kama umande. Mnajua nchi ambayo ina umande ni nchi ambayo hata siku moja haiwezi ikakosa chakula, kwa maana ule umande unafanya ile ardhi iendelee kuwa nyevunyevu na iendelee kuwa productive. Mtu yeyote ambaye ana maisha ya Roho Mtakatifu ndani yake, tunasema is productive in the kingdom of God. Ni productive kwa kanisa, ni productive hata katika maisha yake, kama akijua Roho Mtakatifu anaposema naye na kumwelekeza na kufanya vitu vingi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu hapa Mungu amewapa uwezo wa kuandika, vitabu, lakini hiyo neema itakuwa kubwa kama nguvu za Roho Mtakatifu watatembea nazo. Maisha yao yatakuwa yamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana watafanya very excellent. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jinsi tutakapoendelea kuzungumza habari za Roho Mtakatifu, tutazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo usije ukafikiria ni kunena kwa lugha, lakini kunena kwa lugha ni ishara ya kwamba umejazwa. Na muulize jirani yako, je, umejazwa? Mwambie unanena kwa lugha. Muulize. Anasemaje? Alikuwa ananena afadhali, lakini kama alikuwa ananena mwambie amekauka, na kama hajanena mwambie katika miezi iliyobaki na siku hizi zilizobaki chache lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Na siku jaza anasema lazima ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini sharti moja la kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu, maisha yaliyo mtu anatembea katika ubatizo, nasema kwamba a person whose life is soaked totally in the Holy Spirit, yani mtu ambaye amezamishwa, maisha yake yamezamishwa kabisa katika Roho Mtakatifu, anaogelea, amezama yakoje? Kama unataka hivyo, namba moja, lazima uwe na kiu. Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako hivi. Hizi nguvu haziwezi zikaziona hivi. Lazima uwe na kiu. Hiyo ndio sharti namba moja. Na naomba usome katika ile Yohana Injili sura ile ya 7 na pia mstari ule uliosoma na 37. Soma mahali pa Injili ya Yohana sura ile ya 7. Yohana sura ya 7 na mstari wa 37. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Akasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Maneno hayo Yesu alikuwa anayasema akiwa kwenye hekalu, na alikuwa anazungumza na watu wa dini, alikuwa anazungumza na Mafarisayo, alikuwa anazungumza na Masadukayo, watu ambao walishika dini. Anawaambia ni kwa nini Yesu aliwaambia vile, na wanaona wako hekaluni. Kwa hekaluni si tija ya kwamba wana njaa. Kwa hekaluni haikuwa na tija kwamba walitaka kumwona Mungu. Nataka nikuambia kwamba si kila aliye kanisa amekuja na kiu, amekuja na
njaa, amekuja na shauku ya kumwona Mungu. Never. Wengine ni mazoea. Na hiyo ndio pepo baya linalofanya kanisa la Mungu liendelee kudumaa. Mtu amefanya wokovu kama ni mazoea. Mtu amefanya kuja kanisani kama ni mazoea. Hajiandai. Kwa sababu kesho ni Jumapili, basi anapurukuka. Mbona upurukuki kwenda kwenye mambo mengine? Maandalizi ni ya muhimu. Na Mungu alivyowaajabu, anasema ninabisha hodi. Mtu akisikia akafungua mlango wa moyo wake, nitaingia, nitakula pamoja na. Asemi kwa watu ambao si wa Kristo, asemi kwa watu ambao hawajaokoka, anasema kwa watu waliokoka. Kwa maana mtu aliyeokoka anaweza kufanya moyo wake ukawa ni mgumu, au ukawa ni moyo wa kichiwe. Akasema katika kitabu cha Ezekiel ya kwamba nitaondoa moyo wa kichiwe, pamoja na kwamba neema ilikuwa juu yao, mioyo yao inaweza ikawa ilikuwa migumu. Nataka nikuambie kwamba neema ipo katika kipindi hiki cha kanisa. Neema iko mahali hapa, lakini inategemea moyo wako ukoje. Je, moyo wako una maandalizi? Je, moyo wako una matamanio? Je, moyo wako una kiu? Je, una njaa kwa mambo ya Mungu? Ama umefanya tu ni kawaida? Hasio bisi dini jamani. Hii sio dini. Haya ni maisha. Maisha ya kila siku ni mchakato. Ukristo ni mchakato. Ni maisha yanayoendelea kila siku. Sio kanisani tu. Hatuwi wa Kristo kanisani. We are Christians everywhere. We are Christians in our businesses. We are Christians in our homes, in our families. We are Christians in our offices. We are Christians in the community. There must be a difference between the life of a Christian who is a believer and a non-Christian. That is what I'm speaking about. Hallelujah. Lazima kuwe na tofauti. Huwezi ukaokoka tu kanisani. Huo ni uongo. There must be salvation. It is a daily life. Mwambie ndani yako, Ukristo ni maisha yanayoendelea kila siku mahali popote unapokuwa. Na tunaposema tusione nguvu za Mungu, hatutaki tuone nguvu za Mungu kanisani tu. Tunataka utembee na hizi nguvu kwenye biashara yako. Tunataka utembee na hizi nguvu kwenye ofisi yako. Tunataka utembee na hizi nguvu pale popote unapokwenda. Tunataka utembee na hizi nguvu kwenye familia yako, ili uone Mungu akibariki maisha yako. Sema amina. Hallelujah. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Usijue jirani yako, mwambie umesikia hayo mchungaji anayosema. Jina la Bwana libariki. Yesu akasema mwenye kiu aje anywe. Lakini hebu tufafanue zaidi kwa habari ya hiyo kiu. Ile Zaburi 42 mstari wa kwanza. Zaburi 42 mstari wa kwanza. Biblia inasema kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku e Mungu. Mtunga zaburi, mwandishi wa zaburi, anafananisha akafananisha nafsi yake kuona njaa, kuwa na kiu ya kumwona Mungu. Akafananisha na mnyama ambaye ni aina ya swala ambaye anayepatikana kwenye mbuga za wanyama. Wewe unajua kwenye mbuga za nyama za wanyama mara nyingi ni kukame, na wakati wa ukame mnyama mahali popote atatafuta maji, atahangaika. Ndio maana wanasema hata ukipita ukienda si wapana, sasa hivi anasema ukienda miguu, kuna wanyama wengine unaweza usiwaone, kwa sababu wengine wamehama wanatafuta maji. Kwa hiyo maji ni sehemu ya maisha yao. Hawawezi wakaishi pasipo maji. Sasa mtunga zaburi akafananisha hivyo. Jinsi ambavyo wanyama wanatafuta maji. Na akasema ndivyo nafsi yangu inapokuonea shauku Mungu. Ee Mungu wangu, ni lini nitakuona? Nikuulize, nafsi yako inamwonea Mungu shauku? Je, unatamani mambo ya Mungu? Je, jana ulikana kusema kwamba you are waiting with an expectation
unasema kwamba kesho jamani kukucha upesi niende kanisani, ama ulikuwa unatafuta unasaba sema kwamba sijui kesho kama nitaenda kanisani. Ulikuwa unasema yani hata nguo sijashoga, sijapasi jamani, yani sijui kesho kama nitaenda kanisani. Huyo mtu hana shauku. Je, unaposikia mambo ya Mungu moyo wako unahamasika? Moyo wako unakaa tu kimya kimya? Unajua Biblia inasema Elizabeth alipoenda kumsalimia Maria, wakati Elizabeth akiwa mjamzito na Mariamu akaenda kumsalimia, alipomsalimia akasema kitoto kikaruka tumboni mwake. Je, nani ya moyo wako? Mambo ya Mungu yanaposemwa kuna kitu unakereketwa? Je, kuna kitu ambacho unasikia unafurahia, ama unakwazika, ama unakwazika kama Masadukayo? Unafahamu Masadukayo walikwazika? Yesu alipowaambia mwenye kiu aje anywe, walikwazika. Je, wewe unakwazika unaposikia mambo ya Mungu? Je, unakwazika unaposikia kufunga na kuomba? Unasema mchungaji na amesiji, hili kanisa nalo limesiji. Je, tunapoendelea hapa tunamshuku Mungu? Unaweza ukakaa sema na hata ni bwana anarefusha, si anyamaze tu haraka haraka twende nyumbani man. Lakini mtunga zaburi akasema nafsi yangu inakuonea shauku, kama ayala anavanga maji shauku, ndivyo nafsi yangu ikuonavyo shauku. Mwenezee jirani yako, nafsi yako inamwonea Mungu shauku. Kama nafsi yako, na najua for sure nafsi yako inakumwonea Mungu shauku, ndio maana uko mahali hapa. Usinge kuwepo pamoja na shughuli zote, pamoja na mambo ulionayo, lakini ukasema nimtafute Bwana. Na amesema ninawapenda wale wanipenda, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utamwona Bwana. Kama unaamua kuwa na shauku ya Bwana, nataka nikuhakikishie kwa miezi hii iliyobaki miwili moja na nusu, kwa hizi siku chache zilizobaki katika mwaka huu, lazima utamwona Bwana. Kwa maana kila anayemtafuta anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Nataka nikuambia hata mambo mengine yote unayotafuta, hata mahitaji yako mengine yote unayotafuta, yatapatikana huko huko. Kwa maana utakapokutana na nguvu za Mungu, lazima Mungu, hizo nguvu zitafanya kitu. Nguvu za Mungu haziwezi zikawa mahali zielelee tu jamani, zisifanye kazi. Where there is the power of God is there, there is healing. Where the power of God is, there is healing, there is salvation, there is deliverance, there is provision, there is everything you are looking for. Hallelujah. Sasa tafuta nguvu za Mungu, na hayo mengine yote mahitaji yako yako mbele nguvu za Mungu. Maana mahali Mungu anapokuwepo anakuja na kila kitu. Jina la Bwana libariki. Nilishamuona hotuba za Rais Kikwete akienda mahali sisi ziarani huko sini Bukoba wapi, watu ndio wanapeleka na matatizo yao. Wanapopeleka anawaambia hilo halina shida, kwa sababu anatembea na serikali yote. Na nakwambia rais akishasema amefanya amefanya, mamlaka yake ipo. Na nataka nikwambie kwamba nguvu za Mungu zipo. Nguvu za Mungu zipo. Kila unachokitaji utakipata. Ndio maana nasema mtafuteni Bwana na nguvu zake. Tunakwenda kumtafuta Bwana na nguvu zake. Kwa siku chache zilizobaki katika mwaka huu, kama kanisa, si kanisa, si mtu mmoja mmoja, binafsi, tunakwenda kumtafuta Bwana na nguvu zake, na tutamuona. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yuko mtu aliyemtafuta Bwana. Tunakwenda kumwangalia aliyekuwa na kiu, aliyekuwa na shauku, aliyekuwa na njaa. He was desperate for God. He was thirsty for the things of God. He was hungry for the presence of God. Na huyo mtu ni Musa. Tunakwenda kumwona katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 33.
tasoma na ule mstari wa ngapi binti yangu ba? 12. 12. Msikie Musa. Toka 33 kuanzia sura ya 12, Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe ukunijulisha ni nani nitakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, na umepata neema mbele zangu. Sikia, Musa, Mungu alishamwambia na kujua jina lako. Tena akamwambia umepata kibali machoni pangu. Ndivyo hivyo Biblia ya Kiingereza inasema. Tena akasema ninapendezwa na wewe mambo matatu. Ali Mungu alimjua Musa kwa jina lake. Na Mungu hilo anamwambia sasa. Na kujua jina lako Musa. Licha kujua tu jina lako, umepata kibali machoni pangu. Na hujapata tu kibali machoni pangu. Ninapendezwa na wewe. Lakini Musa hakujiziuka, hakukubali, hakuridhika pamoja na yale yote matatu Mungu alishadecommend. Akasema no. I know that is not enough God. Hapana. Sikia Musa anasemaje. Mimi ningekuwa Musa ningesema hey, kama Mungu anajua jina langu cha kwenda tena kwenye mkesha. Kama Mungu anajua jina langu kumtafuta tena kwa nini? Kama Mungu amepata, si ndio hivyo tungesema sisi? Ndio hilo pepo la roho ya mazoea linaingia. Ndio hapo unakuta mtu ameokoka, wewe umeokoka ni miaka 10, huneni tena. Na ukinena ni mazoea, huna nguvu. Amen. Mwambie jirani yako uzito wako ugoe. Unajua tunapimwa kiroho, uzito wako, nguvu za Mungu zikoje? Mimi hata sijui niliacha kukemea lini mapepo na bola. Nilishaacha siku nyingi. Kabisa hizi kukemea na funga na mapepo yote na anga. Nishaacha. Nimeacha. Mungu amenipeleka katika kiwango kingine. Hata nisipoyakemea ni mzito. Yanajua yatatembea na wala sijui ni nini nilitembelewa na wachawi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Hivyo Musa alichotaka kwa Mungu. Soma binti yangu. Sura ya 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Anasema sawa. Endelea kunionyesha njia zako. Musa alikuwa na kiu. Musa alikuwa na njaa. Hakuridhika. Sawa Mungu, endelea kunionyesha njia zako. Endelea binti yangu. Nipate kukujua. Ili nipate neema mbele zako. Ili nipate neema. Musa akamwambia sawa, pamoja na Mungu umeniambia yote hayo, sasa nionyeshe njia zako zote. Ina maana kwamba alikuwa anataka amfahamu Mungu zaidi. Akishamfahamu Mungu zaidi anasema utakibali kitaongezeka. Anasema kibali kitaongezeka. Sasa we mwambie jirani yako, wewe mwenzetu, unaguko kama Musa? Muulize, mwambie uko kama Musa, maombi yako ni kama Musa? Anamwambia Mungu haitoshi, nataka nikujue zaidi, nionyeshe njia zako, ili nikujue zaidi, na nikijua zaidi, nikikujua zaidi, ndivyo hivyo kibali chako kwangu kitaongezeka. Ndivyo hivyo utakavyopendezwa na mimi zaidi.
Lift up your hands till we have. Yes, yes, yes.